kupokea kutoka kwa waziri mheshimiwa. Asante ni hapo. Asante. Angalia kamera tafadhali. Haya wiki. Hivi sasa waziri wetu wana constitute in the ward. Sasa waziri wewe ukitaka tuongee vizuri. Ukitaka tusitoe hiyo director tuongee tuone uniambie kila mwaka mnazi utapewa bilioni moja na korosho alafu tutaachana na hiyo story. Allocate more resources. Na mimi najua kwa budget hii ya kitaifa tuliweka pesa ya mnazi na iko. Na hiyo pesa is around 95 million iko. Waziri, release that money tununue mbegu zaidi. Hawa wakulima hawa ukiwaambia leo waanzishe nurseries. Hawa wataanzisha nurseries, utakuja ununue mbegu uwapatie hao wapande. Hebu kama ni nursery. Please mnipe nafasi nirekebishe mambo ya hapa sababu sasa iko na uongozi. Kunipe mwaka moja mwezi 18. Hayo mambo yote hata kufufua ile kiwanda ya korosho sababu unajua tumeongea hii mambo ya mnazi mtarekebisha ndata itanachua yu. Mmesema mtu wa nazi iko na shida tuweze kukubaliana kama serikali vile tutasaidia watu kuweza kukuza nazi vile tutafanya value addition kwa nazi na vile pia tutaleta mimea ingine ile itaweza kusaidia watu hapa pwani na hata hapa Kilifi North ili watu wa hapa waweze pia kuchangia katika kupatikana kwa chakula katika taifa letu.